Mfuko wa biashara ndogondogo hutoa msaada kwa mkupuo kwa biashara zilizopo Oregon ambazo hazifuzu kupata msaada kutoka mfuko mkuu wa kitaifa. Ili kustahiki, biashara lazima iwe na mmiliki wa ITIN au utambulisho mwingine, iwe biashara ya faida inayofanya kazi Oregon, haijapokea msaada wa kifedha kutoka kwenye mfuko wa ulinzi wa malipo, iwe imepata athari za COVID tangu tarehe 1 Februari 2020, iwe biashara yenye dhamira ya kutokufunga. Kujua zaidi, tembelea www.wekarelief.org au piga simu namba 1-888-274-7292.